ni aje manza hapa hivi tuko bidandala hapa niko na trio ni homies manze kuna kumfanyikia mbaa Nairobi ana gunpoint hapo hivi amemnyanganya kenze na kifungu ya ndaye so he's a shadow gun amekuwa ndani ametoa gun na huyo mwingine akona panga wewe mse wasiingia amepack pale hivyo kwa post na uchi alikuwa tu hapo hivyo amesimama hapo hivyo akaambia jaribu kutoka uone akampointia gun mimi yoga na sojange toka kapia karibisha tumbo wangu mpi wangu akirudisha kwa tumbo sasa msaksua pori nini kila kutoka chukua simu zangu mbili nini ngine wamechukua kia muti kia buda nilivopea ningedu nini broski na wamekoa kadi wameikoka mpi wangu na wameneka kwa tumbo na wambia jaripu ni hata na kwambia nilikuwanisha watulizi nguo ilikuwa ni baki na boxa bore hizi kwambia taka nikia tu mnadai jo kukua bora uhaya jo manzeni mepona siska miyo hapo hivyo inje Yeah, man, I'm going to say that. So, I'm going to say that. Alright, now ni mwanamuziki Trimio na anaelezea situation ambayo aliweza kupatana nayo usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Aprili mwaka 2023 na anasema aliweza kuibiwa at gunpoint. Akumaanisha watu wasiojulikana walimkuta wakiwa na bunduki aina ya pistol, ikabidi aweze kuwapea simu kifunguo ya gari na aliweza kuwapea simu zake mbili. So it is a scary situation kuona kwamba msanii mkubwa kama Trimio anaweza kuporwa hadharani. Inamaanisha any other person anaweza kuporwa. Crime imezidi kuwa juu sana sana jijini Nairobi. Kwa hiyo hakisha kwamba unakuwa mwangalifu popote ambapo ulipo. Na tunashukuru Mungu kwamba Trimio yuko sawa. Sitaki kuimagine if the situation escalated. Tumesikia wasanii wengi Marekani wamepoteza maisha yao kutokana na robbery ilimfanyikia Pop Smoke.